Mrengo wa Inua Mama katika chama cha Jubilee umepinga mpango wa kufanyia katiba marekebisho. Zaidi ya wabunge 15 wa kike waliokuwa wakizungumza katika mkutano eneo bunge la Kamukunji wanasema kwamba BBI ina ubinafsi, kwani ni njia mojawapo ya kutafutia viongozi walioshindwa katika uchaguzi wa mwaka 2017. Aidha, wamempigia upatu naibu rais na wakisema kwamba Uhuru Kenyatta aweze kuwa ni mwenye kumunga mkono katika azma yake ya urais ya mwaka 2022. Na sasa Aisha Juma yuko katika jukwaa, tupate kusikia anasemaje. Wote ambao wako kwa embrace, manake ambao wana mioyo ya wanawake ndani ya mioyo yao, wanacheza siasa na kuhujumu wanawake. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hakuna kitu embrace wana embrace, na naomba Wakenya wasiwakaribishe, kwa sababu hiyo yao tumeiona leo ndani ya Kilifi. Tunaelewana? Ile kitu nimebaki nimesema ni tangatanga huku, hao wote wanatangatanga, lakini the really one ni ile tangatanga ambayo inaleta miradi mashinani. Tunaelewana? Mungu awabariki sana na Hustler Nation. Hustler Nation, tusimame sasa. Tusimame sisi wote tafadhali. Tusimame sisi wote. Njoni huku mbele sasa, mimi nataka kupeana zawadi yangu niende. Njoni huku mbele, nataka tupeane zawadi yetu sasa tuishie. Njoni hapa mbele. Sisi wote watu wa Hustler Nation tukuje hapa mbele. Wamama piteni hapa mbele, nyuma ya hizo viti, kujeni hapa mbele. Pita hizo viti, viti zikae nyuma. Njoni hapa mbele, tuache viti nyuma.